Hello guys, karibuni sana kwenye channel hii. Leo nitawafundisha jinsi gani ya kutengeneza mkeka. Unawezaje kutengeneza mkeka na ukafanikiwa. Leo hii nitakufundisha. Japokuwa kuna mambo mbalimbali ambayo unaweza kuzingatia, lakini sana sana leo nitabase kukutumia mfumo wa ubongo. Yaani ubongo wako wewe nini unakubali wakati uko kama hivi. Mimi nitakwenda kutengeneza ticket hapa, na hii ticket nitakapokwenda kutengeneza utaona ninavyotengeneza, na wewe ukitumia njia hiyo, yes, inaweza kukusaidia. Haijalishi kama ticket hii italose au itafanikiwa, lakini kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya, especially kama unatumia Palipesa, sawa? Nataka ni kueleza kitu kimoja, lakini pia kama utahitaji kujiunga Palipesa kwa mara yako ya kwanza, basi utatumia promo code ya Kalegesa, basi utapata bonus pindi unapoweka deposit yako ya kwanza. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Utaandika Kalegesa kwa herufi kubwa, sawa? Sasa twende moja kwa moja kwenye utengenezaji wetu wa ticket. Hapa mimi nitatumia timu ambazo wamezi pop up wao mbele hapa. Mara nyingi hii inahitaji uchambue sehemu nyingine hapa uje uweke, maanake uwe unatumia uchambuzi timu ambazo unazijua. Mimi hii nimeona kidogo kama ina fact kwao, hawakuwekea game zote, ila wanataka timu unayoijua ndio uitumie hapa kutabiri. Yes, maana yake wanaweka chache hapa. Japokuwa timu zipo nyingi kwenye app hii, lakini wanataka hizo zingine wewe uzijue, uzitafute. Hapo tutakuwa, nadhani umenielewa vizuri sana. Na hii inakupa muda mzuri wa wewe kupata ushindi, kwa sababu utakuwa unatabiri timu ambazo unazifahamu vizuri. Sawa? Mimi nakwenda kwenye hii game, nakuja kwenye pre-match ambayo ni ya leo. Hapa mimi nitafanya kitu kimoja. Nitaanza kwa ubongo wangu unavyonieleza, nitaitazama hii game. Boca Junior hii game anaweza kashinda magoli zaidi ya 7. Sasa mimi sitaki kutabiri huko. Mimi nitakwenda sehemu moja, nitaangalia goli 3 iko wapi. Goli 3 hiyo hapo, goli hapana, sitatumia hii. Nitakwenda kwa yeye mwenyewe Boca Junior. Nitakwenda kwa yeye mwenyewe Boca Junior, ambayo nitaweka goli 4. Ni hii ambayo ina odd ya 1/22. Hii ni game yangu ya kwanza. Kumbuka mimi huwa napenda kutumia timu 2 hadi 3. Sawa? Sawa. Kwa hiyo hapo hiyo imesha nini? Acha nitafute nyingine hapa. Nyingine hii ya Chelsea. Yes. Esperance hawezi kumvimbia Chelsea hata kidogo. Hii hapa ya Chelsea. Lakini acha niangalie, tafute nyingine. Okay, nitachukua hii. Kwa nini nachukua hii point ya 1.54? 1.50 hadi 1.60 ikiwa ugenini huwa inafanyaga vizuri. Ikiwa nyumbani inazingua. Nisikilize vizuri sana. Ikiwa ugenini huwa inafanya vizuri, ikiwa nyumbani huwa inazingua. Ndio maana mimi nimeweka hii. Japokuwa hapa huyu wa nyumbani kidogo msumbufu, lakini hii game atapata ushindi hata wa 2-1. Atapata ushindi. Hebu tutazame hizi odds. Tuna odds ya 2 ya 30 na ngapi? 2 ya 30 na ngapi? Sasa mimi hapa nimeona niongeze game moja iwe ya 4. Nitaichukua game gani hapa? Akili imenijia niongeze game. Sijaelewa hii game ambayo naiongeza ndo ya kuharibu mambo au la. Lakini mara nyingi unachokifikiria kifanye hicho. Mimi nitafanya hivi kwa sababu
I have a lot of experience, nina experience sana. Kwa hiyo mimi siogopi kuliwa, siogopi kuliwa kwa sababu najua ili nifanikiwe lazima nipoteze. Hiyo ndio nini ya hizi, ukitaka kufanikiwa lazima poteze. Acha nimpe double chance huyu. Ana ngapi? Ana 1:30 na okay. Acha nimpe huyu double chance. Okay, nimepata game 4, nimepata odi 3. Sawa. Safi. Salama, baada majukumu. Sasa hivi hapa wagonjwa namna hiyo wanalazwa. Ni kama hivyo. Kwa hiyo mimi acha ni stake hapa. Nione limit yangu hapa. Safi, niambie. Hapa acha sijui niweke ngapi. Kwa hii hapa odi 3. Ngoja niangalie. 500, milioni 1.5. Acha niweke hii. Kama hivi imeweka ngapi? 500 ambayo ni 500,000. Income yake ni hiyo milioni 1,576,000. Sawa. Acha nikupe booking code. Booking code ni hii hapa. Unaiona hapa, inazani 8AHVX. Hii ndio booking code. Kwa hiyo guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi ningeomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote. Utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Sawa. Sasa hii ni namna ambavyo mimi nimetumia brain tu kuzielewa hizi odds. Yes, hata kama hazitafanikiwa hizi odds, sawa, lakini nitapata improvement kubwa kutoka kwenye. Lakini usione kwa sababu nimeweka hicho kiasi cha pesa ni kwa sababu najua ikitokea nimepata income kubwa. Kama isipotokea basi nimeliwa kiasi kikubwa. Kwa nataka wewe pia uweze kuelewa, uwe na confidence pindi unapokuwa una stake. Yaani usio una stake kwa woga. Sawa? Usio una stake kwa woga. Japokuwa hapa kwenye hii game hii. Sawa, hii game inaweza ikawa na kipengele. Chelsea na Esperance de Tunis hawa wana mpira mzuri sana. Sawa, wana mpira mzuri, lakini Chelsea ni timu kubwa sana. Kwa hiyo hata kama akapanga kikosi cha pili watasumbuana sana kutokana na quality ya hawa wachezaji wa Chelsea. Hapo utakuwa umenielewa, lakini japokuwa hii kidogo inakuwa ina mambo ya sintofahamu. Okay, bye bye.